Na mtazamaji, kulingana na habari ambayo tumeipokea dakika chache ambazo zimeweza kupita, kama vile unaona hapo kwa screen, inasema kwamba security team of justice Lawrence Mugambi who sentenced IG Masengeli withdrawn. Unaona mtazamaji, the security assigned to High Court Judge Lawrence Mugambi has been withdrawn with immediate effect. This comes barely 3 days after the judge sentenced acting Inspector General of Police Gilbert Masengeli to 6 months in prison for contempt of court. Unaona mtazamaji, so maafisa wa polisi ambao walikuwa wanamlinda Judge Lawrence Mugambi ambaye aliweza kumsentence acting Inspector General wa polisi bwana Gilbert miaka 6 korokoroni kwa sababu ya kutotii mahakama, ameweza ama security yake imeweza kuwa withdrawn ama imeweza kutolewa ama ameweza kunyang'anywa maafisa wa polisi ambao walikuwa wanamlinda kwa sababu tu ya kuweza kumsentence huyu jamaa ambaye anajulikana ama huyu ni acting Inspector General wa police ambaye anajulikana kama Gilbert Masengeli miezi 6 korokoroni. Wacha tuendelee kusoma halafu tutazungumza zaidi. Mugambi had been assigned security after he raised concerns about being surveilled by police officers concerning multiple summons of the acting Inspector General. According to the judge, senior police officers had made several inquiries of Mugambi's whereabouts, reaching out to his driver and bodyguard. The command of security of government buildings Lazarus Opicho was at the center of the controversy, having been the one calling the driver and the bodyguard. However, appearing before the court on Friday under the summons of Judge Mugambi, Opicho said that the calls were made out of hands for the judge's security, especially after the shooting of a magistrate at Makandara Law Courts. He then apologized to the judge, saying, "After the Makandara Law Court shooting incident, I found it to personally call the police assigned to the judge for a briefing," Opicho said. Despite his conviction, Masengeli is yet to start serving his sentence, although he has been given a period of 7 days to present himself. Masengeli had been summoned in court to answer for the abductions and disappearances of activist Bob Jagi and siblings Jamel and Aslam Longton, who were arrested by suspected police officers and never seen again about a month ago. So mtazamaji wangu, hiyo ndio habari ambayo nimeona hiko trending sasa hivi kwamba security team wake Justice Lawrence Mugambi wameweza kuondolewa baada ya kuweza kusema kwamba huyu acting Inspector General wa polisi anafaa kwenda jela miezi 6 kwa sababu ya kutotii mahakama. So mtazamaji wangu, hata kama huyu Masengeli ataweza kuwekwa ndani, lakini atakuwa amejaribia jina yake sana kwa sababu huyu ni mtu mkubwa, huyu ni Inspector General, acting Inspector General wa polisi, anaitwa mahakamani tu kujibu maswali kwa watu ambao wameweza kupotea. Lakini akaitwa mara sita ama mara ngapi akakataa kuenda kabisa. So hiyo ni kuonesha mfano gani kwa Wakenya? Hiyo ni kuonesha Wakenya kwamba kama wale watu wako juu sana polisi wanaweza wakaitwa mara 6 mahakamani na wakakosa kwenda, inamaanisha kwamba Wakenya wa kawaida pia wanaweza wakafanya hivyo na wakasema kwamba hiyo tabia wametoa kwa acting ama kwa Inspector General wa polisi. So ni jambo ambalo mtazamaji wangu sio nzuri kabisa kwa Inspector General kuweza kulifanya. Hebu niachie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section. Unadhani ni kwa nini security yake judge imeweza kutolewa? Kwa nini inaweza kutolewa? Na nani ambaye ameamuru security yake iweze kutolewa, mtazamaji wangu? Sijui mengi kuhusiana na hiyo, lakini hebu niambie hapo chini katika sehemu ya comment section, unadhani kwamba ni nani ambaye anaweza kuwa ametumana ili security wake waweze kutolewa. So tukiachana na hiyo story, mtazamaji wangu, najua kwamba William Ruto akizungumza tu lazima kuna jambo ambalo atalizungumza ambalo litaweza
kuzungumziwa tena zaidi hapa nchini Kenya. So kama vile unaona hapo kwa screen, kuna hii post ambayo tumeipata kwa kenyans.co.ke. Hii inasema kwamba we want to use the Dadora dam site to generate electricity for Nairobi. We cannot have a dam site covering 80 acres in a city. We should use that land to build affordable housing. Sasa mtazamaji wangu hapa, William Samoei Ruto amesema kwamba ile dam site ambayo ni ya Dadora ambayo hapa jijini Nairobi wataitumia kuweza kutengeneza nguvu za umeme ama generate electricity for Nairobi, lakini pia anasema kwamba wataitumia kuweza kujenga affordable housing. Nadhani kwamba hiyo ndio jambo ambalo linafanya hii post iweze kutrend kwa sababu nimeona iko on trending. Ukiangalia watu hapo wanasema kwamba William Ruto anazungumza ama chochote William Samoei Ruto anakizungumza asio kitu unafaa kuchukulia serious, kwa sababu ukichukulia serious bila shaka utakuwa kwa matatizo sana. Kuna post nyingine hapo chini ambayo inasema kwamba amesema kwamba William Ruto kwamba when Kenya passed the National Housing Corporation Act, Singapore also passed the National Housing Corporation Act because of leadership. Today, 95% of Singaporeans are homeowners, while 7 million Kenyans live in slums, yet we started together. Okay. Hapo sina comment kwa sababu mtazamaji wangu hauwezi ukakombea Kenya na Singapore kwa sababu mtazamaji wangu Kenya nyumba unaambiwa unauziwa milioni 4. Asla mtu ambaye anaishi Kibera anauziwa nyumba 4 million. Bedzida unauziwa 1.8 million. Mtu ambaye analipa rendi ya 2500 Kibra unamwambia kwamba umuzie nyumba 8 million 4 million ama 1.5 million. Hiyo si ni kama hiyo direct, hata mtu hayahitaji kufikiria, atasema tu hii ni story ya ajabu kwa sababu mtu ambaye amekuwa akilipa nyumba shilingi 2500 na sometimes anakosa hiyo 2500, sometimes anafungiwa nyumba. Alafu sasa unamwambia aone nyumba ambayo ni ya 1.8 million, ambayo ni ya 4 million, ambayo ni ya 3 million. So hiyo mtazamaji wangu sijui unaichukuaje, lakini mimi huwa naona kuna vile high make sense kuambia mtu kwamba kwamba mtu ambaye analipa nyumba shilingi 2500 umwambie kwamba nyumba ambayo unalipa 10,700 ni affordable. Kwa sababu kuna nyumba ziliishia upande wa Kirinya, ilikuwa Nakuru. Tuliangalia hapa mimi na wewe tukaona kwamba 2 bedroom ni 10,700. 3 bedroom, 1 bedroom ni 10,700 per month kama unataka kulipa rent. 2 bedroom ni 23,000 per month kama unataka kulipa rent. Kama unataka kununua cash deposit ya 2 bed ya 1 bedroom ni 400,000, alafu unalipa 1 hata ni kama ilikuwa 3.5 million, alafu 2 bedroom unalipa deposit ya 400,000, alafu unalipa shilingi 4.5 million. Sasa bila shaka hizo ni nyumba ambazo sio hustlers, kwa sababu hustler hawezi akaafford nyumba kama hiyo. Na pili ambayo inachanganya wa Kenya ni kwamba hizi nyumba za William Samoei Ruto anazijenga public land ama sehemu ambayo ni ya public, alafu unaambiwa kwamba utaona nyumba ambayo imejengwa mahali ambayo nyumba imejengwa ya public na unaambiwa utaona hiyo nyumba. How is that possible mtazamaji wangu? Itakuwaje au nyumba inajengwa mahali public na unaambiwa kwamba utaimiliki, itakuwa ni yako kabisa kabisa? Tunaona tu ni kudanganywa kabisa kabisa. So ingine ni hii ambayo unaona kwamba William Ruto anakukata shilingi 1.5% ya mshahara yako, anakulipia nyumba, alafu akimaliza kukulipia nyumba anakuambia kwamba hiyo nyumba sasa lipia ndio uingie. So pesa ambayo imetumika pale ni yako kujenga hiyo nyumba, alafu bado unauziwa hiyo nyumba. So hii Kenya mtazamaji wangu, kuna mambo ya ajabu sana ambayo yanatokea ambayo yanaweza yakakuchekesha sana, kwa sababu mtazamaji wangu kwa mfano unalipia nyumba ijengwe, alafu ikimaliza kujengwa sasa unainunua. Hiyo ni maajabu sana.
So mtazamaji wangu, hiyo ndio baadhi ya mambo ambayo yanaendelea kutokea hapa nchini Kenya, na nitazidi kukufahamisha zaidi vile mambo yatakavyokuendelea. Cha msingi, hakikisha umejiunga na familia ya Jitande Daily Politics kwa kuweza kusubscribe na kutana na notification bell, ili tukiachia video kama hii huwa kwanza kuweza kuipokea. Usiende mbali, nitarejea hivi punde tu na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.